Na mtazamaji, karibu tena kwenye Kimasomaso na shukran za dhati kwa kuendelea kuwa nasi. Mie ni wako Lofti Matambo, twakuletea Kimasomaso mbashara kutoka chuo kikuu cha Chuka, tukiwa tunajadili swala zima la mahaba ndoa katika vyuo vikuu. Karibu nami ama pamoja nami hapa ni Dr. Susan Gitau ambaye ni mshauri, tuko na Brian Chacha ambaye ana kisa chake anachangia hapa, ni mwanafunzi vile vile ni mzazi, alafu tuko na Tekla Chepchumba, alafu katikati pale ni Helen Ngunya ambaye ni mshauri wa wanafunzi katika chuo hichi cha Chuka. Na tumeachia hapo swali tumekuwekea kwenye mtandao, ni je, mahaba vioni yana athari gani? Sema nasi tukuuliza, je, unahisi mahaba katika vyuo vikuu yana athari gani? Katika Twitter zungumza nasi @KTNnews, @LoftMatambo tumia hashtag ya Kimasomaso. Naam, tulikuwa tunaangalia hapa zaidi katika hizi athari ambazo zipo. Nilikuwa nikiuliza wanafunzi awali kabla kuingia kwenye kipindi hiki, na wanasema sababu mojawapo ni kwamba wanataka wasaidiane haswa katika majukumu, wanaleta fedha zao kidogo, wanaishi pamoja pale nje, wanatafuta chumba kidogo. Je, faida ziko wapi? Maana tumezungumzia sana athari, na wanasema palipo na mapenzi pana raha zote. Faida ya haya mapenzi vioni nzipi, Susan? Wasema faida. Naam. Faida ya kuongea ukweli wa mambo, hakuna jambo ambalo huwezi sema hata kama kuna hasara, kuna faida. Naam. Manake tumewaona wengi wanapokuwa shuleni, labda ni kweli yule alikuwa mpenzi wako. Mwenye Mungu alikujalia wewe. Halafu ikawa labda ulipoteza ile nafasi. Kwangu ni kusema kama ulimpata na mkakubaliana na baadaye mkaoana, kama venye tumekuwa na kisa cha Eliud, Brian na Tekla. Cha Eliud kule nyuma. Kwa hivyo ni vizuri tujue, yes, inawezekana. Ila tu kukubali. Manake utakuwa tena mwanafunzi kama mwenye ambaye hana mtoto. Naam. Wewe ni mwanafunzi mzazi. Kwa hivyo kuna kukubali. Pia wanafunzi huwa wanasoma. Wengine huwa wanasoma na wenzao. Mtu anaangalia, si mapenzi. Inaongeza hamu ya kusoma. Wengine huwa inawaongezea, kwa sababu unaamuka. Unapata kwamba nasema kwa wale wamepata watoto. Naam. Unaangalia, unaona nisipojitahidi mimi na mwanangu tutatokomea. Kuna wengine inachangamka kabisa. Watu ni tofauti. Unapata wengine wanazama katika mawazo. Naam. Na wale ndio hasa tunasema wanahitaji ushauri na sana. Unahitaji ushauri na sana. Kuna wengine pia wanasoma na wale wanafunzi. Anapomuona venye anateseka, anasema we, hata akaambiwa na mwingine anajaribu bebeleza hata sisi tupate mtoto ama sisi sijui nini, anakataa. Anamwangalia mwenzake venye anateseka, kati zingine yafanyi, klasi zingine anakosa. Yeye hahudhuri, ataangalia aone, hapana, mimi sitaki kujiingiza pale. Tuseme kama hiyo pia ni faida, manake inafanya wengine wanajiepusha kabisa. Na pia tunaangalia wengine wanarukaruka kutoka huu mpenzi mwingine, kwa hivyo wengine wanatulia. Ipata pahali umefika, umekuwa mzazi, unatulia kama ulikuwa mtu wa kuranda. Acha tusikie kwa Tekla. Faida. Faida? Faida ya mapenzi tasinga iko na faida. Kwa sababu gani? Unapata wengine wametoka nyumbani na hawana, yani kwao wachiwezi. Wako na shida ya maybe kifedha. Sasa anafika hapa, anakutana na mpenzi ako na pesa. Kweli ungemwepa? Na una ungemwepa. Ofisi tungeenda hapo. Uhakisha unakula vizuri na at least unanoka kalamu. Na hapo hiyo itakosa kama faida. Itakuja kama faida. Ya. Saa zingine itakuwa na hasara. Kwa sababu utaweza kuwa umeenda hapo hivi na pia unatumika vibaya. Unapata kwa wasichana, unakaa kama slave tena ya mwanaume kama una pesa. Unakaa kama slave kwa miaka 4. Yes. Unakaa ukimwosha manguo, kipikia pazi, unafanya hata kitu ile, hata ungekuwa ni wewe mwenyewe ungejifanyia hiyo. Ya. Inabidi unafanya hivyo hivyo. Unafanyia yeye kila kitu. Wewe umepata faida gani kufikia sasa? Kuwa katika mapenzi ukiwa mwanafunzi. Mimi faida yenye ningesema nimepata ni faida kuwa na mtoto. Yeah, cause me I'm married na nilifurahia kuwa na mtoto. Yes. Naam, wacha tusikie Brian faida. Mimi nitasema nimepata faida mbili. Naam. Ya kwanza ni kuridhisha moyo. Umetulia, hauna wasiwasi kwamba mali pengine labda kesho nitaruka nje. Ya pili, katika ile hali ya kuwa na zile shida za kifamilia kulingana na vile baba na mama walikosana.
nimepata mtu wa kunielekeza kwamba hayo yasikurudishe chini. Na kuna bado maisha mbele. Pia hiyo imenisaidia. Na tutasikia kwa mshauri wetu baadaye, lakini nafikiri turudi kule nyuma kwa washiriki wetu. Naona hata wahadhiri hapa mbele, sijui kama nitapata mmoja hapa. Naam, utuambie pengine mbali na yale madhara tumezungumzia, kuna faida gani inaweza kujitokeza katika haya mapenzi kwa wanafunzi wetu vioni? Asante. Loft, mimi naitwa Daktari Mburugo. Ninafanya ninasomesha wanafunzi hapa saikolojia na ule ushauri na saha. Ni vizuri ya kwamba tuseme mapenzi ni kikohozi na hayafichiki. Kama vile wanafunzi walivyosema ni kweli, lakini pia wakumbuke ya kwamba tamu ikizindi tamu sana huwa si tamu tena. Kwa hivyo kuna pia kule kukua na kiasi ya mapenzi. Kwa sababu kama vile mwenzetu amesema, kama mapenzi yatazindi sana na labda mtu asiweze kujikimu vizuri, atajipata katika shinda. Ningependa pia kuhimiza ya kwamba kama vile Tekra amesema, ili jambo la kufanywa mtumwa, mimi sirioni likiwa sawa kama mhadhiri, kwa sababu utapata labda wanafunzi wetu ama vyuo vingine nchini Kenya watatumika. Jambo langu ambalo niko na shinda nalo ni sponsors ambao wanatumia wanafunzi wetu vibaya na wanawaacha pale. Labda ile faida ya pesa iko, lakini je, huyu mwanafunzi ataweza kuhitimu apate shahada yake, stashahada, ama pia aendelee na masomo yake? Anatumika pale kuosha nguo kama wasichana. Kwa hivyo wengine watajipata labda wanachelewa. Lakini pia kuna mapenzi mazuri kama yale ya Arion tumesema. Kwa hivyo ni vyema mtu ajijue kama vile tulivyoambiwa. Na pia waweze kushiriki kwa mapenzi wakati unaofaa. Na wale ambao wako katika njia hiyo ya uzazi waendelee kushauri wale wengine pia wasome kutoka kwao. Asante Loft. Na asante sana. Atupate dada pale. Ako na faida chungu nzima yule anaonekana anataka kutuambia. Mimi ni mwathiriwa. Vile ndande yangu alivyosema pale, aliweza kupata mimba, alipachikwa mimba akiwa kindato, akiwa first year. Langu nitasema nilikuwa nimetuma barua zangu katika chuo kikuu cha Chuka. Nilipoitwa kufanya ile course, idadi ya wanafunzi ikawa haitoshi. Ikakuwa sasa from January itangoja tena mwezi wa tisa. In between January na mwezi wa tisa niliweza kupata mimba, nikapachikwa mimba in between, na sasa karo yote ya shule ilikuwa imelipwa na wazazi. Ikakuwa tena siwezi kuja kuendelea na masomo yangu, karo iko shule, siwezi endelea na masomo. Sikukata tamaa Bwana Lofti, nilivyofanya nikafanya nikiwa mjamzito na miezi tano hivi, nikaweza kwenda pale chuo kikuu cha Nairobi. Nilikuwa nimefanya application zangu awali. Nilipoenda pale nikakubaliwa. Sikukata tamaa, nilijikubali jinsi nilivyokuwa. Nikaanza masomo yangu ya my first degree nikiwa 5 months pregnant. Nikafanya, nikasoma, ilipofika mwisho wa semester nikajifungua, nilikuwa nimefanya mtihani moja. Nikaweza ku defer my course. Nikarundi hiyo semester ingine ilikuwa imefuata, nikaweza kuendelea na masomo yangu. Ilikuwa ni changamoto kubwa sana sababu kupata hata pesa ya kuajiri msichana wa kazi ilikuwa ni jambo gumu sana. Na jambo nitakaloambia wanafunzi, ingawa wanashiriki mapenzi hapa shuleni, sio kitu mzuri na siwezi ongea faida zake sababu... Huoni faida yoyote wewe? Sijaona faida yoyote ingawa nilikubali the situation na niliweza kurudi shule. Sasa niko hapa chuo kikuu cha Chuka nafanya my masters. Sikujidharau. Hongera, hongera binti. Kitu ya kwanza usijidharau. Unafaa ujikubali jinsi ulivyo, uendelee na maisha. Kupata mtoto sio kusema maisha yako imefika mwisho. Naenda kijijini nikiongelesha wale wanafunzi ambao waliacha shule maana walipata watoto, wazazi wakawakataa. Nami nikashukuru sana, nilikuwa na wazazi walikuwa wananitia nguvu, wananisupport ingawa si kwa pesa, hata kunisupport kimawazo. Nikaweza kuendelea na ndio maana niko hapa siku ya leo. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Purity Kairothi. Purity, kwa hivyo unaweza tuambia kwamba baada ya kupata mtoto uliacha mapenzi ukiwa mwanafunzi ama uliendeleza mapenzi? Nitasema niliacha mapenzi, nikaanza kulea mtoto. Na sasa hizi ni mtoto nimepeleka shule, natafuta karo yangu, natafuta ya mtoto na ni changamoto, ndio maana nasema sioni faida. Lakini nikimaliza masomo yangu najua faida iko. Naam, naam. Shukrani sana. Asante sana Purity. Asante sana Mr. Lofty Matambo. Kwa jina ni Joshua Mudhe, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Chuka. Na niko kwa mwaka wangu wa pili, nafanya ualimu. Una mpenzi hapa? Niko na mpenzi, hayuko hapa. Sasa, pia niko kwa kitengo cha peer counseling, washauri wa wanafunzi. Sasa ningependa kuongelea katika hii topic ya faida za mapenzi, hasa kwa wanaume. Tupe hizo faida. Tupe mbili tu. Unapata kwamba ukiwa mwanaume na uko kwa mapenzi, inakupea ile motisha, unakuwa na courage. Hiyo courage ni kwa tu jamaa na anafungua roho yake au sio? Kuna courage za kufanya vitu mingi. Tuangalie huku kizungumza. Kuna courage za kufanya vitu mingi senye wewe linakupea. Pia vyenye unatangamana na wengine, unakuta wasichana kwa wanaume wote watakuwa wanakufungulia roho yako tu. Wanakuambia mambo mengi. Na hiyo inaletwa na wakati uko kwa mapenzi kwa mfano. Kwa wale tuko viongozi kama mimi. Unakuta sasa inakupea courage kabisa, unaweza kujiaddress, unaweza hata mtu akikutusi uone kama hilo ni tusi, akikupea changamoto fulani kama mimi hapo ukiangalia utaona kuna kitu inaendelea hapo, si ndio? Lakini yani, sasa tusi lakini unajua kuna mtu anakupenda pale. Unakuta kuna mtu anakupenda. Ukiona jioni matusi ni nini? Na kuna mtu hapa amefika. Ukiona jioni ukichukua simu yako yako mbali, ukipiga kuna mtu ana respond, anakuelezea, you share ideas. Na inakuchanganua. Alafu kuna wale wengine wanakunyemelea hapa na pale. Wakikunyemelea hivyo, unajua uko sharp sasa. Utajua huyu anakuja kwa jia gani, anataka kukunyonya, ama hataki kukunyonya. Unaona? Unajaribu kutofautisha, unajua kutofautisha. Na wakati uko na mpenzi ambaye ni wa dhati na anakupenda. Faida ya pili? Na faida ni nyingi sana. Ya pili? Wewe mwenyewe unajua kujipanga. Unajua kujipanga. Kwa mfano, kama mimi hapo, unakuta singependa kupata mtoto nikiwa chuoni. Sasa, itabidi nichanuke vizuri, niende kama ni hospitali, nijipime na nihakikishe yeye amepimwa. Then, tuangalie, tufungue roho zetu. Tuambiane, tunafaa kupata mtoto wakati gani. Nikuwa shuleni, nisipokuwa shuleni. Unakuta, time ingine, uja expose sana kwa wasasi, uja expose kwa wanafunzi, uja expose kila mahali. Lakini, kwa njia moja ama nyingine, akikuja kunitembelea, nikienda kumtembelea, inajulikana tu. Hatujaweka kwa mitandao, hatujaweka mahali, lakini unakuta fununu simeenda mahali. Sasa, anaweza kuuliza kuko aje, kutaenda aje. Sisi tulisema, enyewe tunapendana, enyewe kuko hivi, lakini kuna fununu kadhaa zinaenda mahali. Sasa, hii ni changamoto sasa. Tutaenda, tutafanya namna gani. Sasa si faida tena hiyo. Namalizia. Okay. Huwa namshauri hivi. Kwa sababu nakupenda na wewe unanipenda, hilo ndilo jambo la msingi. Naam. Sasa yeyote mwenye anajua huko asitutenganishe. Acha tujitie nguvu. Waseme, wasiseme. Tuendelee. Kwa hivyo kwa mapenzi pia inahitaji kujitia nguvu. Sana. Na asante sana. Tumalizie hapo. Naam. Na asante sana Bwana Lofty. Mimi ninayo hoja mbili. Ya kwanza faida mbili. Okay, moja ni faida na moja sio faida. Ya kwanza ni kwamba faida ingetokea kwamba baada ya kupata mtoto ule, hapo huyo ndio faida ya kwanza ambao mara mingi sisi tunaweza tukahesabu. Lakini mara nyingi mimi naona hoja yangu kubwa ni kwamba kuna faida. Kwa nini? Hata tukiangazia hoja ya Brian pale, Masha Brian ama mwenzetu hapa alichangia kwamba mara mingi faida kwa sababu wanasoma, kuna pale ambapo the source of income. Mara mingi utoka kwa wazazi. Sasa unapata kwamba
tunapea wazazi mzigo kubwa. Mm. Kwa nini? Kwa sababu mzazi hawezi kuensure kwamba uko shule na kukupea mahitaji yako yote. Mm. Unaona pia kwamba ukishampea mtoto tena, umeongeza tena. Unaona kuna mzigo kubwa sana kwa mzazi. Mm-hmm. Sasa hapo mimi ningesema ningekataa hili hoja kabisa na kusema kwamba hakuna faida. Hii hoja ya mapenzi vioni. Faida ni mtoto pekee. The rest sio faida. Unaikataa. Naikataa kabisa. Hivi wewe hujanyemelewa hapa chuka wewe? Mimi kusema ukweli niko mwaka wa tatu. Mm. Wakati ambapo niliingia ndio kwa sababu kuna ule aje kwamba to explore, you know. Mm. Hapo ndio pia nilijipata nikapata kampenzi kangu hapo. Mm. Lakini katika kalikuwa ile kadogo kwani? No, hapana. Not really. Kutoka hapo, since then tulikuja kuachana kwa kulingana na changamoto mingi, ambapo most of them mmeweza kusikia. Kwa sababu mnaleta mzigo wenyewe kwa mzazi. Unaona, hapo ndio tulikosana. Alafu mimi kutoka sasa hivi nasema mapenzi yenyewe naweza nikayakataa kabisa. Asante sana. Na mwashukrani sana. Bwana amefunguka vizuri kabisa. Muda hauko nasi. Nafikiri niwapatie sekunde 30 peke yake tu, neno la mwisho Tekla tukimalizia. Mimi nasema ni asante sana kwa hii kipindi. Na pia ningesema kuna faida nyingine kwa upande wa kwa kuwa married kwa wetu wengine. Unajua unapata wetu wengine kwao wajiwezi. Alafu amepata spouse, mtu anataka kumuoa na ako na mali. Sasa hakuna pesa yani. Hakuna pesa na mtu anakuambia acha nikuoe ndio nikulipe. Wewe utakataa na kwenye mchuwezi. Mm-hmm. Lazima utakubali tuoleke ndio uendelee na masomo yako. Kwa hivyo hapo pia kuna changamoto hapo. Kuna changamoto. Faida hapo na changamoto. Yes. Brian tumalizie. Neno la mwisho kwangu mimi ningependa kuambia ama kuhamasisha watu ni kwamba kabla hujaingia kwenye ulingo wa mapenzi, jielewe unahitaji nini. Katika maisha yako kuna purpose. Kuna kila kitu utakachohitaji ndio ukuje kufika hapo mahali ulipo. Kwa hivyo kabla uingie kwenye mapenzi, jielewe. Ukishajielewa utakalculate nahitaji hiki na kile. Na pia utakapoingia kwenye mapenzi utakuwa umejielewa, utajua vile utahandle issues zako. Jielewe mwanzo. Helen, sekunde 30. Mimi ningesema mwanafunzi anapokuja katika chuo kikuu ni vizuri awe na priorities zinazofaa. Awe jambo lililomleta hapa ni kusoma kwanza na hayo mengine yatakuja baadaye. Na pia akikuja asikae kando, anaweza kuja kwa ofisi zetu tumpatie ushauri ule unaofaa. Asante. Na asante sana Susan. Mapenzi ni uhai, pia mapenzi ni umungu. Lakini kwa wanafunzi wa vyuo vikuu wakubali that mapenzi tusicheze nayo. Tujielewe na pahali hatuelewi tuwaulize washauri watuelekeze. Na ukijipata katika shida ama changamoto za kuwa baba ama mama ukiwa mwanafunzi, kubali. Naam. Kwa sababu pale mbeleni kuna mwanga. Na hata kama kuna madhara mengi, mtoto ni baraka. Mtoto ni baraka. Kabisa. Asante sana. Hilary Rotich mtandao anasema mapenzi shuleni wakati mwingine hayafai, manake mara nyingi yanasumbua wale waathirika kisaikolojia ambayo baadaye inaathiri utendakazi wao ama shughuli zao za masomo wakiwa pale vioni. Asante sana mtazamaji kwa kutazama Kimasomaso. Tumekuwa na Helen Ngunya ambaye ni mshauri wa wanafunzi hapa katika chuo kikuu cha Chuka, Daktari Susan Gitao vilevile ni mwanasaikolojia, na mshauri Brian Chacha mzazi huyu mwanafunzi, na Tekla Chepchumba ambaye ametupa faida zake pale za ni kwa nini saa zingine inabidi unashindwa kumzuia huyu ama kumkataa akija kutaka mapenzi kutoka kwako. Mieni wako Lofti Matambo nasema shukran sana kwa washiriki wetu wanafunzi pamoja na wahadhiri kutoka chuo hiki kikuu cha Chuka. Naomba ujipigie makofi vile vile na washiriki wetu tukimalizia.